Sasa. Amen. Kwa hii sasa kama nyosha. Amen. Fire! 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 Yes, amuna mwana ka. Chameka! Fire! Kazi ya kukusha. Fire! Kama nyosha. Yes! Fire! Fire! Yes! Fire! Fire! In the name of Jesus. Jesus Christ. Kila madawa. Kila mifungo vyote mnigoma achilia. Tunaviteketeza in the name of Jesus. Fire! In the name of Jesus. Fire! Amen! Fire! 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 Tumeka! Pokea baraka za Bwana. Kwanza sasa. Baba kamfungue sasa. Amen. Na alika anointing ndani mwake. Amen. Na alika anointing ndani mwake. Amen. Receive now. Amen. So kwa hivyo tuingie katika bedroom katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Fire! Hana mamlaka. Pia mtoto anamfungua katika jina la Yesu. Amen. Haitisha moto kwa hizo vitu vyote. Amen. Fire katika Yesu. Amen. Fire in the name of Jesus. Amen. Fire katika Yesu. Amen. Fire in the name of Jesus. Inuka twende. Maana haitisha moto. Inuka twende. Twende. Na moyo falme uchawi. Kila ugando uliyofanywa kinyume. Kila madawa uliyoweka kwa kitanda. Naitisha moto sasa. Naitisha moto in the name of Jesus. Naitisha moto sasa. Amen. Kwa hii sasa katika nyosha. Amen. Fire! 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 Yes, amuna mamlaka. Fire! Chameka! Fire! Kazi ya kukusha. Fire katika nyosha. Yes. Fire! Fire! Yes. Fire! Fire in the name of Jesus. Kila madawa. Kila mifungo vyote mnigoma mmeachilia. Tunaviteketeza in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire. Amen. Fire. Tumeka. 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 Fire. Fire. Tumeka. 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 Fire. Tumeka. Fire. Tumeka. Fire. Fire. Tumeka. Fire, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jehovah Jireh. Amen, alleluia, una okoa. Amen, alleluia, una okoa. Amen, alleluia, una fungua.
Amen, aleluya, unafungua. Amen, aleluya, unatakasa. Amen, aleluya, unatakasa. Amen, aleluya, unabariki. Amen, aleluya, unabariki. Amen, aleluya, wewe ni Mungu. Amen, aleluya, wewe ni Mungu. Amen, aleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Mungu asante na kushukuru na sema ni asante. Kabi mfano wa jeshi na kuinua mchana leo maana unasahili. Angalia mfano umetupa nafasi umetuingiza katika lango hili Bwana. Tunakushukuru mfano wa jeshi maana roho wako ameweza kutuelekeza Jehova. Hakika mfano ameachilia utakaso ndani ya nyumba ya Mungu Yesu Baba. Baba ukazidi kumfungua ukazidi kuachilia utakaso. Yesu ukazidi kuachilia kibali katika jina maana unaweza. Baba kamfungulie katika maisha maana unasahili. Tunateka nyara kila ngome zote kisha. Baba uchawi ambao unaweza kufika kwa kinyume tunakataa katika Yesu Kristo kabla ya kushindwa. Baba kila mamlaka ambayo ifai tunavunja katika jina la Yesu Kristo kabla ya kushindwa. Baba utakaza na kuachilia maana unasahili. Wacha ukaonekana maana unaweza. Baba unapotenda nasema ni asante. Asante maana unatosha. Asante maana unasahili. Asante kwa ajili ya sifa zako. Asante kwa ajili ya utukufu. Pokea sifa zako Jehova na ukazidi kuinuliwa Jehova. Maana wewe ni Alfa na Omega. Hakuna Mungu kama Jehova. Ukainuliwa maana unasahili. Chandeli kaila sana moja katifu chande maana unakomboa dada huyo chande maana unakomboa dada huyo chande maana unambadilisha Mungu wangu chande maana unamuguza Mungu wa Israeli. Yesu unamwanzisha maisha mapya Jehova. Baba unamwanzisha maisha mapya Bwana. Baba unamwanzisha maisha mapya Jehova. Ukamuinua na ukambariki angalia fana na kadini ndugu Jehova. Yesu ukamtawala ukamwinua Jehova anapoanza maisha mengine Bwana ukamshughulikia maana unasahili. Baba unapotenda kazi yako unasema ni asante. Asante maana ni Jehova. Asante maana unasahili. Ninakushukuru kwa ajili ya wapendwa ambatu uko na katika nyumba hii ukawainua ukabariki Jehova tunapotenda nasema ni asante ni katika jina la Yesu Kristo ni mbogo wetu. Amen, amen. Thank you for the people. Kama baba wa mbinguni hakuna mwingine tena. Kama baba wa mbinguni nasema hakuna mwingine tena. Tena kama baba wa mbinguni hakuna mwingine tena. Tena kama baba wa mbinguni naomba mwingine tena. Matena kama baba wa mbinguni hakuna mwingine tena. Tena mbinguni nasema hakuna mwingine tena. Matena kama baba wa mbinguni asante mtakatifu sana Mungu hakuna mwingine. Asante Mungu na sana Jehova. Baba katika jina la Yesu Kristo mtakatifu Mungu Israeli nimesimama katika nyumba hii natakasa nikifungua mtoto kwa damu na moto. Yesu namtakasa katika jina la Yesu. Vifungo zote vilivyokuwa umeviweka Mungu Israeli mzee fungo majeshi roho zote za giza zilizokuwa umekatumata nazo mateka fame nami nakataa nikivunja katika Yesu Kristo kabla ya kushindwa. Baba kila mamlaka ya uchawi ya mamlaka ya vifungo mamlaka ya uganga na baba mfano majeshi watu waliofanyia kazi baharini nami nateka nyara mamlaka ya Mungu Israeli ina unja katika Yesu Kristo kabla ya kushindwa. Baba utatakaswa na kutawala kwa damu ya kwanza sahihi. Wachilia kibali chako kionekane kama unaweza. Fungua mtoto kwa damu na moto Jehova. Fungua mtoto mara pili maana unasahihi. Fungua mtoto mara tatu maana unasahihi. Na alika damu yako na mwaga kale bari. Baba ikamtakasa ikamzafisha kwa damu yako. Baba unapotenda fungu jema ni asante. Asante na kwa jeshi yako mzee Jehova. Ambaye alikuwa amekamata amefunga Mungu Israeli. Nami nakitakaza kwa damu na moto. Nakitakaza mara pili ndani ya Jesus. Ninamfungua huyo kijana mfama jeshi walipokuwa wamefungia ndani ya uganga ninavunja hizo uganga Jehova ninavunja hizo uchawi katika jina la Yesu Kristo bali kushinda kila kazi zote za giza kila mamlaka ya uganga ninavomboa katika Yesu Kristo bali kushinda. Baba kumtakaza kwa kufunga mama sahihi watu kama wewe kama jeshi kama unaweza unapomtawala maisha yake fame na zamani ya sana ninakushukuru mwana wa Mungu ni katika jina la Yesu Kristo ni mfungo wetu. Amen. Fire, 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 fire.
Fire, follow me. Fire, fire, fire. Fire, follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wewe sema na kushukuru na sema ni asante. Hakika mfalme ninakuinua na kutukuza kwa wakati huu Jehova. Yesu mwasi mfalme wa jeshi na kabidhi ndugu na mweka mikononi mwako. Wacha mfalme wa jeshi ukamtawale, ukambariki, ukamnema na seli. Yesu ukafungue maisha yako ukamnema na meza. Baba, fungua hata ndoa yake, fungua mali mke wake yuko Jehova. Wacha ukamtazale ukamfungue maana na seli. Vikwazo zote ambazo zinazomwandama Jehova, vifunge na ngome za uganga Mungu wa seli. Nami nateka nyara nikivunje kwa Yesu Kristo kabla ya kushindwa. Kila mamlaka yote ya giza Mungu asheri Yesu nainuka kinyume mfalme inapomoa kwa Yesu Kristo kabla ya kushindwa. Baba, utamtawala na kufungua maana sahili. Fungua maisha yake na mke wake Jehova. Fungua maisha yake na mtoto wake maana sahili. Wacha kwa amani ukawa ni Jehova. Unaposhukuria mfalme anasema ni asante. Anapofungulia mfalme ndio kwa Jehova. Umenileta mali hapa na sababu Jehova. Wacha mtakatifu na kuuka tena kaza kwa maana sahili. Ukamzingira na malaika wako maana unaweza. Baba, unapotenda lazima kushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo ni mkombozi wetu. Hey, amen. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Na jambo lililoko itabidi utatafuta mahali ili ya kwamba ukaweza kuhama. Okay. Ili ya kwamba ukaweza kupata maisha mema na Mungu akazidi kukubariki. Maana nyumba hii imejaa mambo mengi, kumekuwa na vita hapa na pale. Lakini kuanzia sasa unafunguliwa. Kuanzia sasa unakuwa huru. Kuanzia sasa hakuna uganga itakayokukamata. Kuanzia sasa hakuna uchawi itakayokunyama. Maana najua damu ya Yesu Kristo imekufunika. Najua malaika wa Bwana wako pamoja na wewe. Usiokope unapotoka, usiokope unaporejea. Maana tunaalika malaika waje kuzunguka. Na kuanzia sasa uko huru. Mungu wa amani akubariki. Mungu wa amani akutembelee. Mungu wa amani akutendee mema. Be blessed. Thank you. Dada yangu karibu. Ili kwamba ukaweza kufunguliwa. Umeishi katika mambo mengi, umeishi katika ngoma za giza. Wacha roho Mungu akaweza kugusa. Thank you Jesus. Sante, sante mtakatifu. Maana wewe ni Mungu unayetenda Jehova. Angalia mfano wa jeshi ni siku ni njema ya Bwana. Angalia mfano dada huyu amekiri mbele zako. Anahitaji kukombolewa Jehova. Watu kama ukumbuke ukamwelekea maana sahihi. Yesu kama ufungue ukamwambia maana unaweza. Watu kasimame ukambadilisha maana unaweza. Kila vikwazo ambavyo vinaweza kurudi kuinuka. Mapepo ambayo yanaweza kuzungumza ndani mwake. Ikaanza kumuelekeza katika njia ambazo zifai. Nasi tunakataa katika Yesu Kristo habari kushindwa. Hapa kila kazi za miungu baba. Yesu ikiwa ni damu ya ufai na damu ya ndama. Ninavunja in the name of Jesus. Kabari kushindwa. Baba, kakumbaye dada huyu madrasa hili. Watu kafungua kwa mwinuwe Jehova. Hakaweza kuishi maisha mami ya Jehova. Hakaishi maisha ya Ukristo Mungu wangu. Hakapende jamii yake Jehova. Hakapende ndugu zake Masia. Wakaishi kwa njia ya amani baba. Baba, unapotawala unasema ni asante. Ninakushukuru maana unamfungua. Ninakushukuru maana unainua. Ninakushukuru maana unatenda matendo mapya ndani mwake. Baba, wewe ni Mungu unatenda. Baba, kamwinua madrasa hili. Kuanzia sasa pokea baraka za Bwana. Kuanzia sasa baba kamfungue sasa. Na alika anointing ndani mwake. Na alika anointing ndani mwake. Receive now. Amen. Thank you Father. Thank you Lord. Maana unamwandisha maisha mapya. Yesu anapoinuka akainuka kama chombo kipya. Asiwe tu yule wa zamani. Wacha kaweze kuishi maisha mapya. Kuanzia sasa ukampokee Bwana. Akaweza kutembea pamoja nawe. Akaweza kuishi pamoja nawe. Na akaweza kuishi maisha ya Ukristo. Baba, unapotanda na samani ya Sunday, ni katika Yesu Kristo ni mkombozi wetu. Amen. Thank you. Mungu amani akubariki. Mungu amani akuinue. Mungu amani akutendee mema. Barikiwa sana. Kuanzia sasa uishi maisha mapya, uishi maisha ya Kristo. Penda jirani, penda marafiki, penda jamii yako na Mungu amani atatendea. Asante na shukuru kwa upendo. Nashukuru kwa ajili ya nafasi ili ambayo ameweza kutupa ili ya kwamba tuweze kuomba katika nyumba hii. Na naomba muendelee kuwa na hiyo moyo. Mungu akazidi kutia nguvu. Na msiokope kwa jambo lolote. Maana Mungu akiwa upande wako, shetani hawezi kuinuka tena. Kwa hivyo msimame imara na msimtangaze vita. Maana tunataka tuhakikishe kwamba shetani hana lake katika ulimwengu huu. Mungu amekuwa upande wetu na hakika anasimama nasi kila wakati. May God bless you so much. Mungu amani asimame nanyi na akawatendee mema. Nimeshukuru kwa wote, nimeshukuru kwa the obvious.
Mungu wa amani asiri kubariki mahali popote ambapo mko, msipitiwe katika changamoto, tuko pamoja nanyi na tuzidi kusimama nanyi, tazidi kuwasaidia na Roho Mungu atazidi kuwanenea mema na mtazidi kubarikiwa. Barikeni sana. May God bless you so much. May God bless you too. Amen. Pastor, hizi tutafanya aje? Hizi naenda kuchoma katika jina la Yesu. Amen. Kiatu haina shida. Hiyo kwa sababu hizi natoka nazo kwa ajili ya kuchoma. Hizi zinachoma. Katika jina la Yesu. Nashukuru sana Pastor. Thank you so much. Kwa kufika na kwa kutakasa hii nyumba. Thank you. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Mbarikiwe sana. Mungu amani awatendee mema. Amen. Amani ya Bwana iwe nanyi. Amen. Nawe pia. Guys, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi na haikuwa rahisi. Atujue nini ilikuwa inaendelea hapa hivi. Mimi I would like just to know. Madam unaitwa nani? Mimi naitwa Winnie. Unaitwa Winnie? Mm. Mimi naitwa Riagam. Na mbona umekuwa ukifanya hivi? Mbona mmekuwa mkifanya hivi kwa Rafu aswa? Dadangu mkubwa ambaye ni mamake Linda na Tebi aliniulizia nimsaidie. Linda ni yeye alikuja kwa mamake akamwambia anatakanga mwenye ameoa, anataka Rafu, yani mwenye ameoa Han. Unajua Han pia ni dadake Linda. Sasa vile waliamua wote kumtaka Rafu, sasa akakuwa anasumba mamake akamwambia hebu niongee na dadangu mdogo. Sasa mimi ni aunti yake Linda na Han na Tebi. Sasa ndio walikuja wakaniongelesha, aunti si tusaidie na hii. Sasa kuna rafiki yangu mwenye unifu anajuana na hizi mambo ya uchawi, uganga na zina nguvu sana. Sasa ndiye mwenyewe aliniambia atanionyesha bei zenye tutakuwa tunaenda hizo madawa zenye zitaweza Rafu atakubali kuoleka na Linda. Sasa tukajaribu kila njia zote. Yeah. So nini aswa by the way umejua? Okay, Linda alikuwa anataka nini kwa Rafu? Kwa sababu Rafu ni bwana wa sister yake. Sana sana ni yenye sister yangu alikuwa nayo pamoja na huyu msichana wake Linda. Mimi bado sikuwa amenifuchulia siri sana, lengo kabisa ilikuwa nini apart from yeye kumuoa Rafu au Linda. Kuna pia siri yenye walikuwa nayo yenye mimi mwenyewe si hawakuwa amenifuchulia. Ile community ilikuwa nao katika mission ya kumsaidia vile atampata mwanzo. Sasa baadaye mimi sikuwa najua kuna nyingine intention walikuwa nayo, purpose apart from kuwa na Rafu, kuna nyingine pia yeye mwenyewe alikuwa wako naye wameficha yeye na mama yake. Yeye hawakuwa bado amenifuchulia. Kwanza alikuwa ameniambia nti kwanza tunataka Linda wane na Rafu ndio sasa tujue venye tutafanya kuna nyingine. Sasa hiyo venye wamepanga next mimi sasa sijui ni nini. Hawako amenifuchulia mimi kama aunti yao. Lakini kuna tenye wao wenyewe walikuwa wamepanga baada ya sasa yeye kuingia hapa waone wakoe pamoja. Kuna ile nyingine walikuwa wamepanga lakini mimi mwenyewe hakuwa ananielezea. Bado kunielezea tenye walikuwa na lengo yao. Walikuwa nalipo ama walikuwa wanafanya charity work? Unakumbuka kwanza mamake Linda na Tebi ni sister yangu. Mi ndiye mdogo kabisa hata tuko the same age na Linda. Yaani mimi sasa nilijaribu ku ile sasa nimsaidie juu ni sister yangu. Na tena ni yeye alikuwa wazazi wetu vile walipass hiyo sister yangu ni alikuwa ananisomesha hiyo mamake Linda. So to her it's like my mom. Kwa hivyo hata mimi nilikuwa like hako ananilipa kitu. Mimi nilikuwa tunamsaidia tu kama sister yangu mkubwa mwenye ni kama tu mamangu jo amenilea yeye tangu wazazi. Ni amenilea, ni amefanya everything about me, amenisomesha kila kitu, hata mali nafanyanga kazi ni amenijua. Kwa hivyo it's like ni sister yangu lakini it's like my mommy. Na wewe kwanza unaona kama mlikuwa mnafanya jambo nzuri? Sasa mwanzo mimi nilikuwa nafikiria ni jambo nzuri juu at least mtoto wa dadangu atapata chenye anataka. Lakini kwa leo juu mimi nimemkubali Mungu hili jambo sio mzuri kabisa. Na unajua penye wifi wangu hako juu namhitaji. Sasa hili si nimekuambia bado kuna mambo sister yangu na mtoto wake bado wako amenifichulia. Kuna mambo bado mimi bado sijajua. Lakini mimi nilikuwa naona nawasaidia kwa hili jambo kwanza wakupate. Unaniona? Sasa mimi kuna mambo bado ili hali mimi walikuwa nionyeshe lakini sijui walifikiriaje. Unakumbuka siku nilikuja hapa nikapata Linda kwa anajua kama nakuja akashtuka anti unafanya nimekuja umeingia aje hapa. Unakumbuka wakati alikuwa ananiuliza anti kwani uko na funguo? Sasa yeye bado hawakuwa ananitrust vile kuniingiza mpaka vitu venye wameficha unaona? I hope unakumbuka akiniuliza mbona anti uko na funguo za gate mpaka za mlango umeingia? Utanisaidia aje ndo nimpate? Sasa ile iko unajua sasa mimi saizi nimempokea Mungu, lazima mimi nimeokoka, nimejua hili jambo
kwa kweli si mzuri. Mimi sasa mimi nitakusaidia. Ile nitakusaidia. Unajua sasa wao wajui ama wanajua kulikuwa nilikuwa nakuja hapa. Mimi sasa hii ndio wewe unaona. Mimi sijawaambia, maybe wewe mwenyewe umeshawaambia. Mimi siwezi ongea na wao. Okay. Kama hujawaambia hawajui basi na maybe kulingana. Mimi sasa mimi nimeokoka. Mistaki mambo tena. Na mimi niko sasa utanisaidia swali ni utanisaidia kumtafuta. Kumpata. Sasa kumtafuta Han. Eh mimi nitakusaidia. Nitakusaidia venye tutapata Han. Sasa maybe sasa niende niongee na Linda, hiyo mtoto wa sistangu, ama niongee na sistangu mwenyewe. Iliali unajua tangu hiyo yote wafanye awajeni onyesha mali hani hapo. Kuna siri bado wao wenyewe walikuwa wananifichia, hawakuwa open kabisa kwangu. Kuna vitu walikuwa wanaongea wao wenyewe lakini napata. Juu ile siku moja nilipasitie, namna mpeanga chakula yeye anakula. Na kwani uko wapi? Nikaona hizo story ni kama wazitaki sana. Sasa ukiona unasaidia mtu lakini kuna mali anaficha, unaona eh, hiyo ni kama unajua hiyo ni familia nyingine juu dadangu ashaoleka, si unaona? Na sasa kuna kwetu. Si unaona? Yeah. Umejua? Mtu aweze okoka once, unaona? It is better tuende church na huyu madam. Tuende church huko, akae huko kidogo and then tuangalie the way forward. Kwa saizi bado siwezi kumtrust vile. Mimi nimeamua. I have decided. Tunaenda church, tunaenda church, tunaangalia the way forward. Okay, ukata siku tatu kwanza. Okay, ukae ukata siku tatu ama siku nne hivi. Sio hapo. Yeah, that's the only way forward right now. Rough. Mengine tutaongea. Tutaongea. Tumalize bien. Mimi nashukuru sana. Nashukuru sana. Ongea tutaongea bien. Umenisaidia sana. Yeah. So guys, the best thing yenye unaweza fanya noma nzee, just subscribe, like, share, don't forget to comment. Until we meet again, we say bye bye.